Wewe unaweza ruka ndugu yako? Anda kama mfanani. Hiyo ugonjwa umeleta shida. Umetangushia mambo job. Kabisa. Brother. Hii ugonjwa imeleta maneno mingi. Kabisa. Okay, kuna kitu moja mimi nasema. Ninaambia watu, ninaambia hata nani. Kuniita unye, usidhanie ni Uhuru. Na lockdown unatoa lini? Wewe unye, brada. Get the kitu. Lakini iko tu sawa. Sasa sina kitu my friend. Wapi? Lakini umebonga fitu. Ndio. Unye lazima atoe kitu bana. Lazima atoe kitu unye. Usipige. Wamesema utafute ndugu yako bwana. Kaka ujambo? Jambo. Habari ya asubuhi. Salama sana. Kwa mzima? Salama. Leo tumeketi na Mr. President mwenyewe. Unaendeleaje? Ni B ama ni A? So umeniambia hapa ndo mtaani. Ala? Na umeishi hapa Paulo? Uje. Wasema ndio unye. Ndio unye bana. Ndio boy wa mtaa. Ukiangalia look ni moja na yule mjamaa. Mjamaa yupi basi? Si yule sasa Uhuru mwenyewe. Mzito mwenyewe. Wa mtaa. Si hata wewe mwingine ni wa mtaa. Ule sasa ndio wetu, lakini sasa unajua ule yako huko juu. Sasa tunataka kwanza akuje haraka. Kuna mambo mingi. Akuja kutana na huyu unye. Kuna mambo zinaendelea hapa nyuma, mashughuli ya kutana na mavijana. Mambo ziendelee. Kabisa. Sisi ndio vijana wa Umo pamoja na huyu jamaa wetu. Mimi kwanza naitwa Kevo. Hata mimi naitwa Kevo. Naitwa Kevo. Jina kubwa, sio ile jina ingine watu wanafikiria hapo. Kabisa. Sasa acha mimi piga story hapa na wenyewe kidogo. Mimi ni the loss of B. Pale President Uhuru Kenyatta. Na hii ilikuwa lini? 24/02/82. Tarehe 24 mwezi wa Februari 1982. Wakati wa kuu. Na wazazi wako? Wazazi wangu, I know them like officers. Walikuwa polisi? Mama na baba? Mlikuwa mkiishi nao wote pale South B? Lakini mimi ni mtu alikuwa na babake, alikuwa anatembea na babake kila mara. Babake piko transfer, mimi ndiko ndani. Na mamako kule Gatundu ameishi Gatundu? Alikuwa anafanya kazi hapo Gatundu, lakini yeye amezaliwa I think Nyeri. Lakini mama alikuwa pale Gatundu akiwa polisi bado? Kazi ya polisi. Sasa alikuwa anashika picha zake. Na mimi dad. Lakini dad sasa mimi naweza kwambia juu dad mimi akienda transfer na mimi naastinchwa mpaka shule. Na ilikuwa Gatundu labda police station ama wapi? Hapana, kwa hii nguo ya manguangua. Mimi ya madoadoa. Nguo ya madoadoa? Ni gani hiyo? Kwa wale hawaielewi ni gani hiyo? Askari ni kama askari wa IP. My dad alipass nikiwa 7. Mama alipass nikiwa class 8. Kaanza kufanya kazi ya mjengo. Ulikuwa unafanya kazi ya mjengo kule South B? Nimefanya hapa Nairobi. Nairobi. Mimi sikusoma secondary. Au kusoma secondary? Kwa mimi ndio nilikuwa breadwinner ya familia yetu. Aya, ganishi kwapa. Mambo la Lakini la muhimu kabisa,
mnafanana bana, mnalandana kabisa moja, yani ni shilingi kwa ya pili. Fanana na rais wetu wa Kenya. Labda kuna wengi ambao wamekuwa wakikuuliza mbona haswa hivi? Nayo ya unye, hiyo ndio ile kitu naitaka. Na walianza lini? Nimekaa baadaye. Nimetrend na hii kitu ya Uhuru. Ni hata Uhuru, I think Uhuru kwa president. Wakati ya Kibaki. Wakati wa Kibaki. Sasa wakati nimekuja kuwa sama matured kabisa. Na imekuwa vipi kwako? Watu wakuita Uhuru nini? Sasa kwa Uhuru, nikutana na msee hapa. Nikutana na msee hapa. Lazima atanidai. Lazima? Atanidai. Lazima utoe kitu. Huwezi toka hapo. Kwa nini? Utatokaje? Lazima utoe kitu. Na labda wewe kwako imekuwa vipi? Umekuwa ukisikia vipi watu wakikwambia unafanana? Okay, unafurahi, unakubali. Na umejaribu labda pengine kufuatilia ujue mbona haswa mimi namfanana na rais kabisa? Mimi haiko na hiyo story ya kushinda nikifuatilia. Lakini inakubalika. Kubalika kivipi? Inakubalika. Unajua raia wakishakuona na washakubali. Unakubali. Lakini wewe unahisi mna uhusiano wote ama hakuna? Okay, kuna kitu moja mimi nasema. Na naambia watu, na naambia hata nani. Kuniita unye, usidhanie ni Uhuru. Ni Uhuru mtaani. Na mimi wote ni ndugu. Wewe ni Uhuru mtaani. Mbona jiita Uhuru mtaani? Sivyo naita kwa nasi. Okay, wanataka unye lakini naambia hapana, mimi sio unye. Because wajua lazima uangalie kila kitu. Na wewe mwenyewe una ndugu na dada? Niko nao. Niko nao. Mbona unasema Si ndio, niko nao. Ni wangapi kwa? Ni 8. 8. Ni brother sister. Sisi wote tuko 8. Brothers wangapi? 4, sister 4. Sister 4. Wow. Na wao ni labda ndugu zako pia mnafanana kabisa jinsi? Hatufanani. Hatufanani. Na pengine saa zingine wanakuuliza mbona wewe ni tofauti na sisi ama? Au sema hivyo. Unasemaje? Lakini unajua ni dada zangu, najua kuwa kwa boma lazima uangalie kitu semeni ya haki na ni kweli. Wanasema vipi? So wanakubali kama ndugu yao. Wewe unaweza ruka ndugu yako? Hata kama mfanani. Saa zingine labda wanakuambia hatufanani lakini wanasema wewe ni ndugu yetu. Atumaniambia ati vya brand yako ni gani? Kataska. Ukipiga 1 2 kwa sawa. Sinaingia na 3. Mbona 3 bana? Lakini sasa unajua saa hii ule mkubwa alisema hiyo kitu hakuna bwana. Sasa hii watu hawachezi nayo saa hii. Saa hii hakuna. Sasa mimi mwenyewe niko na club. Unasema ni hapa ndio pia. Umefunga. Saa hii hata kisi ndio kufungulia. Na umenieleza wewe ni mzee wa familia. Na watoto wangapi? 3. 3. Huyu ndo first born, second born, msichana yuko. Msichana kwa wapi? Msichana kwa wapi? Daddy, msichana kwa wapi? Msichana kwa Ushago. Rais pia ana watoto 3, vijana 2, msichana mmoja, mnafanana sana bado. Okay. Wacha tuachie Mungu. Kabisa. Mungu. Unajua kila kitu ukiacha kwa Mungu, God knows. Kuna kideri? Weke. Hapa ndo unatafuna. Ni adeni. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Wasema leo ni adeni. Leo ni adeni. Haina shida. Wacha tutafune hapa kidogo bana. Iko nini? Kesi. Bana. Mimi nataka leo nikule kitu ya unyewe bana. Bana. Mniambia kitambo maisha yako ilikuwa sawa. Mbaya. Nini kilifanya akabadilika?
Hii ugonjwa unaleta shida. Umetuangushia mambo job. Kabisa. Brother. Hii ugonjwa imeleta maneno mingi. Kabisa. Unajua tunalala njaa by friend. Ukutana na ndugu akwambia umbaie food. Simwacha. Umbaie food. By the corona. Na sasa hiyo ndio kitu ndio maana yake ndio kusikia kwanza nikakwambia tuko social distance. Hata hawa nitawaambia kuna kama wakae social distance. Na lockdown unatoa lini? Sina hiyo power. Unasema una hiyo power. Na ungependa labda kuambia Wakenya nini? Naweza ambia fellow Kenyans. Tukae social. Tufuate vile tunaambiwa na wa ministers. Our doctors. Kaa safe. Kaa kando na watu wale wengine. Na kama una mahali ya kwenda, stay at your house. Tulia kwa nyumba. Tulia. Na uvae mask. Kabisa. Naona hata umejiamini yako. Mimi niko na yangu. Sawa. Tumejuana na Unye, ni neighbor wangu, tunakaa naye Eastlands. Chali yangu, songa tunaburudika naye kidogo. So kuna vile suanga tunapona, mimi tunasikia wala ni mchiki na shindo, kwani zangu zimebust. Naona mazee jo, usini Unye jo. Sasa kwanza hiyo siku muamua na mwitanga Unye. Sasa iko tu sawa, lakini kitu mimi naweza sema wapige naye picha. Tuone tu wapiga hapa kitengere pia Unye hapa kitengere. Wapige picha pamo. Lakini haina mambo. Acha nifungulie Unye mlango bwana. Kiongozi. Sawa.